Karibuni katika banda la Katavi ambapo Wizara ya Kilimo pamoja na taasisi zake zote zipo katika banda hili. Katika maonesho haya, maonesho ya 50 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba yenye kauli mbiu ya maonesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba, fahari ya Tanzania. Sisi kama Wizara ya Kilimo tupo pamoja nanyi kwenye maonesho haya katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam, katika kuadhimisha miaka 50 ya maonesho ya biashara ya kimataifa. Katika maonesho haya sisi kama wizara pamoja na taasisi zote zilizo chini ya wizara tumejiandaa na tunawakaribisha wadau kupata huduma mbalimbali zikiwemo kufahamu taratibu za kupata vibali vya kusafirisha mazao nje na ndani ya nchi, zikiwemo kufahamu taratibu za kupata cheti cha usafi wa mazao na mimea au tunaita phytosanitary certificate kwa wale wanaosafirisha mazao nje ya nchi na kuingiza ndani ya nchi, lakini pia kujua namna gani ya kutumia fursa mbalimbali za masoko ambayo yapo, masoko ya mazao ya kilimo ambao wizara kwa kushirikiana na wadau na sekta mbalimbali imeweza kuyafungua katika nchi mbalimbali, ikiwemo kama mlivyosikia hivi karibuni kuna soko la ndizi mbichi ambalo limefunguliwa nchini Afrika Kusini. Ni fursa kwetu sisi wawekezaji na wafanyabiashara tuliopo katika mnyororo wa thamani wa zao la ndizi, lakini pia unaweza kukutana na bodi na taasisi zote za wizara na shughuli zinazozifanya, ikiwemo taasisi ya utafiti wa kilimo, kujua tafiti gani muhimu ambazo zitatusaidia katika shughuli za kilimo ili kuweza kuimarisha biashara zetu na masoko yetu ya mazao ya kilimo, kuweza kufahamu uzalishaji wa mbegu, uzalishaji wa miche unavyotendeka katika wizara yetu na taasisi zinazosimamia, lakini pia kujua matakwa ya ujumla ubora wa mazao mbalimbali ambayo yanatakiwa kusafirishwa nje ya nchi na yanayotakiwa kutumika ndani ya nchi, kujua masuala mazima ya hifadhi ya chakula. Kuna taasisi zetu zipo hapa zote. Hivyo ningependa kuwakaribisha wadau wote, wakulima wa Tanzania, wadau wengine kutoka nje ya nchi, karibuni sana katika banda la Wizara ya Kilimo lililopo katika pavilion ya Katavi. Naitwa Brighton Mwang'onda, ni mkaguzi wa ushirika wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Natokea shirika linaloitwa Coasco, ni shirika la ukaguzi na vyama vya ushirika ambayo makao makuu yako Dodoma, yakiongozwa na mkurugenzi mkuu. Tupo Sabasaba hapa kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya ukaguzi wa vya ushirika, lakini pia taasisi zingine za serikali ambazo sio za serikali. Lakini pia tuna kitengo kingine ambacho tunahusika na mambo ya ushauri. Kwa maana ya ushauri, tunatoa ushauri wa mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya kodi, namna kufaili return TRA, lakini kwa taasisi kama itakumbwa na mgogoro wa kikodi tunazisaidia namna ya kuepuka na mgogoro. Lakini pia katika kitengo hicho tunatoa huduma za kuandaa miongozo mbalimbali, ikiwa ni miongozo ya kifedha, maandiko mbalimbali kuwemo kama taasisi inahitaji au mtu binafsi anahitaji mambo ya kumwandikia maandiko ya kibiashara, business plan, pia tunatoa hizo huduma. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuelimisha umma na tunawakaribisha ili tuweze kuhakikisha kwamba wanaielewa Coasco, lakini pia wanakuwa na uelewa wa namna ya kuandaa taarifa za fedha kwa usahihi na ukamilifu wake na kuweza kupata huduma zingine kama nilivyozitaja. Karibu sana. Majina naitwa Wakili John, ni afisa masoko kutoka Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA. Sisi ASA tumepewa jukumu na serikali kwa kuzalisha mbegu bora na kusambaza kwa wakulima, na tumeshiriki kwenye haya maonesho ya Sabasaba. Lengo kuu ni kutoa huduma ya mbegu bora tunazozizalisha na pia sambamba na elimu kwa mkulima ili kusudi aweze kufanya kilimo chenye tija. Kwa Sabasaba, mkulima akitembelea banda letu au mwananchi yoyote yule atakayetembelea viwanja vya Sabasaba asisite kutembelea banda la Wizara ya Kilimo. Sisi ASA tuko ndani ya banda kubwa la kilimo, atatukuta hapa na ataweza kupata mbegu bora na pia sambamba na elimu ya matumizi sahihi ya hizo mbegu. Tukiwa tunalenga kujilisha na kuwalisha wengine kibiashara. Karibuni katika banda la Wizara ya Kilimo Sabasaba. Wizara ya Kilimo ina majukumu mengi, lakini jukumu kubwa ni kuhakikisha usalama wa chakula na kuhakikisha pia biashara ya mazao ya kilimo. Sasa katika mnyororo wa thamani wa biashara wa mazao ya kilimo tunao wahusika mbalimbali ambao wanasaidia katika kuhakikisha kwamba biashara, uzalishaji unafanyika katika misingi ambayo imekubalika kitaifa. Ukiangalia katika banda letu la Wizara ya Kilimo utaona kwamba kuna taasisi zetu mbalimbali ambazo zipo. Hapa nilipo niko
kwenye taasisi inaitwa COPRA, taasisi ambayo inasimamia mazao mchanganyiko. Sasa hawa ndio wale ambao wanasimamia mazao kama mahindi, mazao kama mpunga, mazao ambayo hayana bodi maalum. Na lengo la taasisi ni kuhakikisha kwamba wanawezesha biashara ya mazao ya kilimo. Ukipita pia utakutana na taasisi yetu ya utafiti inaitwa TARI, ambao wao wanafanya utafiti mbegu, mashine zinazotumika katika kilimo, masuala ya wadudu, viuatilifu. Lakini pia tuna taasisi yetu nyingine ambayo inasimamia afya ya mimea pamoja na afya ya udongo. Kwa hiyo ukipita katika banda hili lote mpaka mwisho utagundua kwamba serikali imejipanga sawasawa kuhakikisha kwamba kilimo kinachangia pato la taifa, kinachangia usalama wa chakula, lakini pia kinachangia katika kuinua maisha ya Watanzania. Nilikuwa naongea na mkurugenzi hapa wa COPRA, nilikuwa namkumbusha hapa kwamba wakulima wote wa Tanzania ni sekta binafsi. Hakuna mkulima ambaye ni sekta ya umma, na watu wote wanaoshiriki katika mnyororo wa thamani wa kilimo, asilimia kubwa ni sekta binafsi. Kumbe basi, tunapoelekea dira 2050, kilimo na washiriki katika kilimo watakuwa na mchango mkubwa sana katika kuinua kwanza pato la wananchi. Tunataka tufike shilingi dola 7,000 kwa kila Mtanzania mwaka 2050. Tunataka pia nchi yetu iwe na uchumi wa dola trilioni 1, lakini asilimia 70 ya hayo yanatakiwa yatoke katika sekta binafsi. Kilimo na mnyororo mzima wa thamani wa kilimo utakuwa na sehemu kubwa sana katika mchango hiyo asilimia 70 ambayo inatokana na sekta binafsi. Niwahakikishie kwamba taasisi zetu zilizoko za udhibiti zinahakikisha kwamba kwanza afya za wananchi zinalindwa, pili maslahi ya wananchi yanalindwa katika biashara na katika kila kitu kinachohusiana na mnyororo wa thamani wa kilimo. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo imeweka mkazo wa makusudi wa kuinua